you are in the church and how much you give. As long as you are not first giving yourself to the Lord, then the Bible says that the Lord hates the sacrifice of sinners, and especially even giving with the wrong motives. Bwana asifiwe. Mimi nimesema sina haja ya vaccine. Nina haja na Yesu. Amen. Nina haja ya kuinua utaua. Amen. Nihakikishe ya kwamba corona, pepo ya corona haina nafasi karibu na mimi. Wacha ndani yangu. Amen. Karibu na mimi. Amen. Karibu na familia yangu. Amen. Bwana asifiwe. Karibu na kila yoyote ambaye yuko chini ya mamlaka yangu. Bwana asifiwe. Karibu na huduma ya CCM. Bwana asifiwe. Hakuna pastor atakufa na corona. Hiyo neema inawatetea. Pastor sikieni. Hautakufa na corona. Ile neema Mungu amenivika inawatetea. Itawatetea. Kile kiko tu hakikisha mumeconnect. Sijisifu. Ni kazi ya Mungu. Na Mungu akiamua kitu lazima akuwe na mtu akutumia. Yes. Na si kwa sababu mtu ni special, ni kwa sababu Mungu ameamua. Na kama Mungu ameamua, yes, ni wewe. Hauna hauna njia nyingine. You have no otherwise. Amen. Utakubali kwa sababu kukataa pia ni shida. Yes. Yona alipojaribu kukataa, hakutoboa. Amen. Alikuwa kaburi yake ikuwe tumboni mwa samaki. Yes. Kilichomuokoa ni moyo wake kugeukia Mungu na kupiga magoti tumboni mwa samaki. Yes. Na kumlilia Mungu. Yes. Ndiyo sababu shetani nani Mungu akadunga samaki. Yes. Eh? Ile dawa ina dungwa wa mama akijifungua ya uchungu. Eh, kazai. Akamdunga, amtapike. Eh. Akamdunga kumweka roho samaki roho chafu. Eh. Roho ichafuke. Eh. Vile inachafukanga tunatapika. Yes. Akadunga, akaenda ufuoni wa bahari. Akaachilia Jona. Akasema Mungu nitaenda. Yes. Mungu nitaenda. Kwa sababu alijua saa hiyo angekuwa tayari kwa kaburini. Yes. Ya tumbo ya samaki. Bwana asifiwe. Hebu tuishie Mungu. Yes. Tusimamie Mungu. Amen. Tusitumikie Mungu bila agenda. Yes. Watumishi wa Mungu, tutumikie Mungu bila agenda. Yes. Agenda ya kibinafsi. Yes. Ubinafsi. Selfishness. Yes. Bwana asifiwe. Si kwa sababu ya mazirae yetu. Tutumikie Mungu kwa sababu ya mazirae ya ufalme. Mazirae ya mwili wa Kristo. Hata yes, sisi tukose. Tuwe tayari kusimambia Mungu maadamu ni kwa sababu ya faida ya ufalme. Hata yes, Mungu atunyime fedha. Yes. Tuko tayari ya kumsimamia. Yes. Iyo jaribu ya kukosa fedha. Tuko tayari ya kumsimamia. Mpaka Mungu I declare tumeishinda. Bwana yes, asifiwe. Na wakati Mungu atathibitisha tumeishinda, na kuambia fedha tusitakuwa tuna mahali ya kuweka. Amen. Zitakuja, Biblia inasema kikapo kiliosukwasukwa, yes, kimeshindiliwa, kinamwagika mwagika. Yes. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa hali yoyote tuwe tuko tayari kuishi yale maisha ambayo yanatufanya watumishi sahihi wa Mungu. Amen. Watumishi kamilifu. Yes. Hata kama ni katika umaskini. Yes. Bwana asifiwe. Hata kama ni katika umaskini, tuko radhi katika umaskini kutumikia Yesu. Yes. Amen. Na ijalishi itakaa hivyo mpaka twende kaburini. Yes. Hao itabadilika. Hiyo sio kazi yetu. Yes. Yetu ya muhimu ni kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Yes. Na tunazingatia kazi ya Mungu. Yes. Kwa hali na mbali. Yes. Kwa hali yoyote. Mungu anataka watumishi ambao wamejitoa mwanga. Si watumishi bia bandia. Si watumishi wa imani ya bata na mkate. Butter and the bread. Servants. Ambao wao kile kikuu wanafurahikia katika utumishi ni kwa sababu utumishi unaleta mkate na bata. Ndio sababu wana compromise na dhambi madhabahuni. Unajua tu ndugu aishi maisha safi. Na wacha kuambiwa umeona. Na kwa sababu ni mpigaji keyboard, utaki kuongea. Keyboard Jumapili ijayo itakuwa ina mtu. Na tutaweza kuabudu. Bwana asifiwe. Si ufanye hivyo. Si uache ikuwe iko.
Bwana asifiwe. Hiyo Jumapili ndio utukufu wa Mungu utaona njio jawai uona. Mungu ataheshimu heshima yako kwa haki yake. Bwana asifiwe. Mungu lazima aheshimu amri zake. Lazima aheshimu neno lake. Lazima aheshimu imani sahihi. Imani thabiti. Lazima aheshimu. Na kuheshimu ni kuitendea miujiza. Na kuhakikisha ya kwamba haitatukanwa. Haitachekwa. Haitakuwa na aibu yoyote. Mungu atatenda kuhakikisha ya kwamba amekuheshimisha. Amekutukuza mbele ya mataifa. Amen. Yo Yesu akasema, Lord, glorify me as I glorify you. Mungu, nitukuze kadri ninapo kutukuza. Yes. Yako ni kutukuza Mungu. Na ya Mungu ni kukutukuza wewe. Yes. Juu ya mataifa. Yes. Amen. Na kwa sababu vya kiroho hawaoni. Baraka za kiroho hata kama umejaa kivipi. Biblia inasema hawawezi kuelewa. Hii zinaelewa na watu ambao wako katika roho. Na ndio Mungu ahakikishe ame communicate kwao. Kwa huyu ni mbarikiwa wake. Analeta zile nyongeza. Nyongeza ni zile za kuonekana. Anakujazia. Yes. Unatembea ukibumbujika nazo. Bwana asifiwe. Yaani unafika mahali unauliza kwani hii pesa yako haina maana? Kila mtu amekuja unampa. Yes. Kila mtu akawa na shida unampa. Yes. Unaulizwa hivyo. Kwani pesa? Kwani mali yako? Kwani ni ya kila mtu? Yes. Kwa nini? Kwa sababu imekuzidi uzito. Amen. Yes. Asifiwe. Imekuzidi uzito. Na unajua kenda kuyashikilia kuishikilia wengine wakiwa na shida. Ikikuzidi uzito utavunjika miguu. Yes. Miguu haitaweza kusimama kustahimili hiyo uzito. Yeah, Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. Kwa sababu Biblia inasema ni heri wanaobariki wanaopeana kuliko wanaopokea. Yes. Na Mungu amekufanya benki ya wenzako. Amen. Wengine. Yes. Bwana asifiwe. Yeah. Usipozitoa yeah. Kama zaingia benki kila wakati, yeah. Si hata safe zitajaa. Yes. Kule mahali wanafungia pesa, yeah. Sikutajaa. Utaweka wapi zile zingine zinakuja? Yeah. Utaweka kule wateja wanakaa. Bwana asifiwe. Yes. Na badala ya kuweka kule wateja umwage huko. Yes. Mteja akitaka unafanya kumchukulia hapo nampa. Yes. Ah, hizo hazikuwa zako. Yes. Zako ni zile ziko kwa safe. Yes. Hizi ni za wenzako. Yes. Wapatie. Yes. Wapatie. Wapatie. Kuwa na moyo. Mnono. Yes. Bwana asifiwe. Have a fatter heart. Yes. Toward others. Be generous. Bwana asifiwe. The generous heart. Yes. Shall be blessed. Bwana asifiwe. As long as unaye kutana na yeye kichini yako. Kimapato yuko chini yako. Wewe ni mtaimimo wa kumsaidia. Haijalishi kila mwezi unapata 10,000. Kuna mwingine unajua hata wacha mwezi kazi hana. Yes. Nimemuona na shida. Hapo ndio naanza baraka zako. Bwana asifiwe. Mpatie 100. Mpatie 50. Mpatie 20. Itaenda practical mamilioni. Katika siku za usoni. Bwana asifiwe. The more you give, the more God prepares to give you. Kadri unavyotoa, ndivyo Mungu anajiandaa kukumwagia. Kukupatia, kukurejeshea. Biblia inasema, anayeonyesha maskini huruma. Bwana asifiwe. Anayemuonyesha huruma ni anayesaidia maskini ni njia ya ibada kwa Mungu. Yes. Kindness shown to the poor is an act of worship. Yes. Na Biblia inasema anayepatia maskini tajiri atakuwa maskini. Yes. Anayegadamiza maskini kwa faida yake. Na anayepatia tajiri atakuwa maskini. Hawa watu wawili. Whoever oppresses the poor to be rich. And whoever gives to the rich shall be poor himself. Proverbs. Bwana asifiwe. Saa ingine tunajidanganya.
Unapelekea mtu ambaye unajua yuko sawa. Ati kwa sababu ni rafiki. Ati amekuita pre-wedding. Na unajua tu this man ana pesa ya kutosha. Akitaka cheki ya 1500. Aeke harusi ya mtoto wake. Hata saini tuna hata sikia kitu. Lakini kwa sababu wamezoea kugadamiza maskini. Na kwa sababu ya ule ufahari wanaonekana ni watu. Kwa sababu watu wanaonanga pesa kama ni ufahari. Eh? Watu anawaita mpaka maskini wanakuja. Wale amekuja amejifunga leso hata ana nguo nzuri ya kuvaa. Champari. Hata wanakuja wanachangia tajiri. At the end of it amechangiwa milioni moja. Ukiangalia wale pale hiyo pesa imetoka. Eh? Na anafurahikia. Na saa hiyo pale mnamchangia ni hotelini kwake. Bwana asifiwe. Kwa hall halijenga yeye mwenyewe. Ni mtu ako nazo. Bwana asifiwe. Mtu kama huyo wanawafaa kwenda kumpa ni wale matajiri wenzao. Wale ambao wanahusiana kibiashara. Yeah? Kwa sababu wanasaidiana anga kibiashara. Na wewe unapeba yani kwa yule tajiri unatoa zaidi ya kama maskini kule mwenzako angekuita kwa pre-wedding. Kwa sababu unataka akuone. Yaani amekuwa ni kama kamungu kwako. Eh, mimi nimekuja. Fulani umeniita mimi nimekuja. Eh, kwa sababu kesho unasema inawezekana nikapata favors kutoka kwake. Eh, mtoto wangu akikosa fee naweza kwenda kwake. Mimi nimekuja. Unakuja unamtolea. Ukitoka hapo unatoka na nini? Na umaskini umebeba. Kwa sababu umeenda kupatia nani? Tajiri. Umepeana mahali hakuna haja. There is no need. Bwana hiyo imeenda na maji. Musikie ndugu zangu na dada zangu. Eh, you have to be good managers of what God has placed in your possession. Kuwa wasimamizi wazuri wa kile Mungu amewekea wapi? Mikononi mwenu. Mujue jinsi ya kukitumia kizalishwa na Mungu. Bwana asemiwe. Kwa jinsi inaopendeza Mungu. Praise God. Ni kama hauwezi kupeana kanisani na kutumika kanisani kwa moyo mkunjufu. Yes. Na ukabaki maskini. Ukimaanisha ni kutumika, si kujionyesha, si kujifisifisha, si kujigamba. Yaani unatumika na moyo msafi kanisani, hautatumika muda mrefu kabla Mungu hajatembelea maeneo yako. Uwezi kupatia Mungu zaidi ya kile atakupa. Anasema toa. Na ukishatoa kile atakupa kitakuwa kimeshikwa na mkono. Kitakuwa kwa kikapu. Kimejazwa jazwa kikasukwa sukwa, kimeshindiliwa kimewekewa mpaka kimefurika. You cannot outgive God. You cannot outserve God. More than he can pay you back. Uwezi kutumikia Mungu zaidi ya jinsi anaweza kukulipa kwa utumishi wako. Kwa sababu malipo yake ni maradufu. Ni furaha kutumika kwa ajili ya Kristo. Ni furaha kutumika kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ni furaha na ni faida kutumika kwa ajili ya kanisa. Ndugu zangu, dada zangu, pale mlipo mjue hivyo. Na hakuna hasara kamwe. Na haitakuwa, haitawahi kuwa. Maadamu Mungu anaishi. Wacha niwaambie. Huo ni ukweli, ni ukweli. Kuliko dhahabu safi. More than pure gold is. Ni kile nawaambia. Wewe utumika na moyo mmoja. Usijali zile challenges. Utaweza kupitia kwa sababu hiyo siku saa nyingine Mungu anakuweka kwa challenges. Kwa kamuda kidogo, ndio aelewe ya kwamba, kama kweli unamaanisha. Kama unayuthabiti wa kiimani. Na wakati umethibitisha, Mungu anakuja, anajitokelezea maradufu. Na kuhakikisha, miaka iliyoliwa na zige, yote, umeweza kurecover. Hakuna hasara ya Ukristo, hakuna hasara ya kutumika kwa ajili ya Kristo. Katika mahali popote, hakuna. Hakuna hasara katika hii maisha. Hakuna maisha ingine ambaye iko uhuru na hasara kama maisha ya Kikristo. Kama utumishi kwa ajili ya Kristo.
hakuna hengine. Siki afya, siki nini, kila kitu. Amani. Bwana asifiwe. Nyongeza za dunia. Maadamu tu tujitoe cha kabisa. Tuingie mzima mzima. Tuingie na viatu. Tusiache kitu ya kukumbuka Misri. Ya kusema Misri kulikuwa na nyama. Kulikuwa na chakula cha mtamtamu. Musa, kwa nini umetuleta huku jangwani? Wakati uko kwenye jangwa, shukuru. Ndio Mungu anakuandalia vyako. Amen. Na anakuandaa uweze kusipokea. Na baada ya kusipokea, ubaki katika njia ya wokovu. Amen. Ya kuweza kupokea zaidi. Amen. Bwana asifiwe. Kupitia kwa jangwa ni faida. Anayepitia leo ajue ni faida. Amen. Na usikufe moyo. Usikate tamaa. Thawabu yako iko njiani na malaika. Kama ya Danieli. Tafadhali, tafadhali. Hata kama amekwama pale. Na ujui. Unaona amekawia. Usijali. Maiko yuko njiani. Maiko ametumwa. Kupigana na mkuu wa anga. Ndio malaika apike kwako. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mkristo, usikate tamaa. Ng'ang'ana, ng'ang'ana. Kuwa na subira. Katika jangwa lako. Bwana asifiwe. Jamishi, kama naona kanisa haikui. Usikate tamaa. Ujui siku ya kutembelewa kwako ni lini. Kwa sababu ukweli iko. Na ni wewe, usikate tamaa kabla hajafika. Itakuwa ni hasara kubwa sana. Kwa sababu baada ya kung'ang'ana hizo siku, baada ya siku imebaki mwezi mmoja, mwaka mmoja, na tayari umekata tamaa. Hiyo yote inaenda na maji. Hiyo mng'ang'ana yote inaenda na maji. Hapana, ndugu yangu, dada yangu, usikate tamaa mpaka kufa. Na Mungu atahakikisha kama unamaanisha na he, hautakufa kabla hujaona utukufu wake. Kabla hujaona baraka zake, kuonekaniwa na yeye, kutembelewa na yeye. Bwana asifiwe. Biblia inasema tufurahikie wakati tunapitia katika majaribu. Bwana asifiwe. Tufurahikie kwa sababu Mungu anatupitisha pale kwa sababu ametuandaa kwa makuu. Ndio Mungu ameruhusu tupitie pale. Ndio imani yetu Bwana asifiwe isawasishe. Yes. Ipatie Mungu haki ya kuweza kukutunuku. Yes. Kama mwana wa mfalme. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Seriousness. Wachungaji tafadhali, seriousness. Flow in the power of the Spirit. Because of seriousness. Upako ukujae. Upako wa Mungu. Hakuna kile auweze kuumba. Nguvu za Mungu unaweza kuumba aliyoyote kabadilika kwa faida yako. Unaweza kuiunda. Ni kwa nguvu za Mungu dunia iliumba, mbingu na nyota na mwezi. Na vilivyomo. Nguvu ya hiyo neno Yesu ambayo iko ndani yetu. Na tukizingatia vizuri, ni kuwa inaweza kufanya ile kazi inastahili ndani yetu. Wacha ni kuambie, kila hali tutabadilisha iweze kutupendekeza. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tutaibadilisha kwa maombi. Yes. Tutaibadilisha kwa neno. Yes. Tusasema na yawe na yanakuwa. Amen. Biblia inasema kabla tujamaliza kuomba tutakuwa tumejibiwa. Amen. Amen. Tukikaa katika hiyo hali. Wakati umefikiria kuomba, kabla hujafikia kupiga magoti, tayari Mungu ashatuma jibu. Kwa sababu akiangalia, hakuna cha kumzuia. Umeishi namna ya kuwa umepigania haki, umeng'ang'ania haki, umesimamia haki. Mungu hana jawabu nyingine isipokuwa kujiandaa kujibu maombi yako yote. Ndio kwa sababu hakuna moja Yesu aliomba hapa duniani ikakosa kujibiwa papo hapo.
Biblia inasema kwa sababu gani? Kwa sababu aliishi maisha matakatifu 100%. Alidumisha amri zote 10 bila kuvunja hata kusema ka uongo siku moja. Kupeteliwa. Hakupeteliwa. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya Mungu kuheshimu hiyo, ilikuwa kile ameomba, haijalishi ile mazingira inakaa aje, Mungu anaibadilisha inakuwa kile ametaka. Haijalishi kama Lazaro amekuwa kwa kaburi siku 4 na ananuka saa hiyo, kwa sababu ya maombi ya Yesu ambaye alikuwa ni mkamilifu. Mungu hakuwa na njia nyingine, hakuwa na adhabu nyingine. Ilibidi atume uhai kwa mwili wa Lazaro, hizo nyama azibadilishe, aziweke fresh, ahakikishe moyo unagonga, ahakikishe mishipa inapeleka damu, ahakikishe amempa nguvu ya kutembea. Akatembea hata akiwa amefungwa hizo nguo za kifo, akatoka mwenyewe kwa kaburi. Hakutolewa na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu kuheshimu yule ambaye anaheshimu utauwa wake, anaheshimu amri yake, anaheshimu neno lake, anaheshimu imani ambayo anaokiri katika Kristo. Bwana asifiwe. Kutakuwa hakuna jambo lolote ambalo halitawezekana, kwa sababu tutakapoliomba Mungu ambaye ashindwi na chochote atakuja na atafanya. Bwana asifiwe. Mungu anaheshimu imani sahihi, imani thabiti. Bwana asifiwe. Na katika hii imani ndio tukue nayo, lazima tuwe tuna wokovu wa kweli. Sio bandia. Lazima tuwe tuna hakika tumeokoka. Bwana asifiwe. Hauta assume wokovu na ujaribu kuishi maisha yanayompendeza Mungu, hata na Mungu akutunuku. Wewe si mwanawake. Wewe bado kwa upande wa adui. Atakupatia nguvu. Akikupatia nguvu, si adui atazitumia kinyume cha Mungu mwenyewe. Kwa hivyo sharti ukue mwana wa Mungu. Sharti ukue mwokovu wa kweli. Sharti ya dhamira yako iwe na kushuhudia ikikwambia kweli umeokoka. Naona kama unaongea na wewe mwenyewe, unasema kweli nimeokoka. Ukijisikiza hivyo unasema kweli nimeokoka. Kwa sababu ukiangalia neno vile inavyosema, na ukiangalia ile matunda katika maisha yako, wewe mwenyewe unajishuhudia sana, kweli nimeokoka. Huu wokovu ni wa kweli, kwa sababu na uhisi ndani yangu kuna ukweli ndani yako. Lazima ukue hiyo. Si ile ya dhana. Bwana si ile ya kuassume, kwa sababu ulizaliwa kwa nyumba ya Kristo, na wa Kristo, mama yako alikuwa Mkristo. Si ile ya kuassume kwa sababu umeingia kanisa ya kiroho. Hapana. Mpaka ukue connected na Yesu mwenyewe, uunganishwe na Yesu kwa njia ya toba, kukiri na kuamini. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tunaamini na tunakiri ndio tuokoke. Mpaka tuwe tumepitia katika sara ya toba. Mama yako hawezi kukufanya Mkristo kwa sababu alikupeleka kanisani. Unakuwa uko kanisani, lakini wewe simu Yesu. Haujaunganishwa na Yesu. Bwana asifiwe. Mfereji ambayo haujaunganishwa na tangi la maji haina kitu. Hauna kidimbwi, hakuna kitu. Tawi ambao alijaunganishwa na mti haliwezi kupokea kutoka kwa mizizi. Unaweza kuwa uko kanisani na hata una uhakika wa wokovu. Huu ujumbe unakuambia nini? Usione haya. Huu ndio wakati wa wokovu wako. Bwana asifiwe. Hakuna maana kuendelea kuweka maji kwa pakacha. Na umejua umekuwa ukiweka. Umekuwa ukikiri wokovu ambao kwa ukweli hakuna. Kwa sababu hata siku yako ya kuokoka ujui. Yaani inakuwa ni kama siku yako ya kuzaliwa ujui. Wakati ulizaliwa na mama yako na baba yako haujui. Na unasema ulizaliwa. Asipokuwa wewe ni Melchizedek.
Hauna mwisho wala mwanzo. Lazima huwa unajua umezaliwa lini. Nikiuliza kila mtu hapa ataniambia. Sababu kila mtu amesoma. Wakitambo ndio walikuwa hawezi kujua. Walikuwa wanalinganisha na majira. Wakati walikuwa na njaa fulani ndio nilizaa mtoto fulani. Bwana asifiwe. Lakini leo kila mtu anajua. Bwana asifiwe. Na lazima kama Mkristo ujue ulizaliwa lini. Hata usipokumbuka siku, unakumbuka mwezi. Hata usipokumbuka mwezi, unajua mwaka huu kirasmi ndio nilizaliwa. Si niliamuka tu nikajikuta niko kanisani, ninakiri Yesu, naimbia Yesu, na kwa sababu na kipawa cha kuimba, natumikia kwa sababu napenda kutumika kanisani, kwa sababu napendanga hiyo profile. Ya kuonekana mimi ni Mungu. Bwana asifiwe. Hapana, hapana, hapana. Uwezi kujump step, kuruka kanuni za Mungu. Lazima, lazima upitie katika sara ya toba. Na Biblia inasema, ukisha amini na kukiri, Warumi 10:9-10 hapo. Ukisha akiri na ukisha amini, utaokoka. Na ukiokoka Biblia inasema, Mungu hatatuma. Bwana asifiwe. Kifurushi kidogo cha Roho Mtakatifu. Au atatuma ile inaitwa stamp ya Roho Mtakatifu kupiga muhuri ngi kuonyesha yeye ni mali ya nani? Ya Mungu. Shetani akija akiona huo muhuri anasema hapa karibia ukiwa makini. Kwa sababu unaona ana muhuri wa Roho Mtakatifu bwana. Huyu hapana, huyu ni mtoto wa Mungu. Mpaka hapa tutumie akili vizuri. Hatukua wajanja. Tukienda hivi hivi tutapambana na mwenyewe. Mpaka tumuingie kichwa, mpaka tuhakikishe tumemshawishi. Ndio sasa yeye atende kile tunataka kwa kupenda kwake. Iwe ni yeye. Sio sisi tumemshika tuka. Sababu hiyo aturuhusiwi. Bwana asifiwe. Na baada ya hiyo, baada ya kuokoka na kupata muhuri wa Roho Mtakatifu, unafaa kujazwa na Roho Mtakatifu. Unafaa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema baada ya hii watapokea Roho Mtakatifu na watapata nguvu za kufanya kazi yangu, kazi ya Mungu, ya kuishia Mungu, ya kuishia maisha ya utauwa. Bwana asifiwe. Yaani itakuwa wakati umejazwa na Roho Mtakatifu, kuishi maisha ya Kikristo sahihi si shida. Haina mngangano kwa sababu kuna nguvu ziko hapo. Bwana asifiwe. Kando ya dhamira yako, ya hisia zako, ya wakati ukiamua, Bwana asifiwe, anakupatia ile nguvu, ule ujasiri, Bwana asifiwe, ya kuweza kuchukua hatua na kushinda shetani. Bwana asifiwe. Mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu, mpaka ukue na experience ya Pentecost. Pentecoste. Ndiyo sasa utaweza kuishi maisha ambayo inawania pale ni mwambia. Unafika mahali kifo kwako sio kitu ya kushinda. Shetani kwako ni mpitaji njia. Hana madhara. Akitaka apite, akitaka akae. Hiyo si ya kukuamsha. Hayo ikufanye ukae nje na rungu. Shetani anaweza kupita. Yake yaliisha. Bwana asifiwe. Katika msalaba Yesu alisema imekwisha. Maana ya kuwa kushinda shetani ameshindwa. Ndio akaenda kule makaburini jehanamu akachukua funguo. Bwana asifiwe. Jehanamu ya funguo ya kifo na jehanamu akachukua. Ndio sababu shetani hakuwa na njia ya kushikilia, ana njia ya kushikilia Mkristo yote jehanamu. Anayekufa akiwa na Mkristo wa kikweli kamilifu, hakuna njia anaweza toshea jehanamu. Funguo ako nazo. Shetani akimpeleka atajifungulia na atoke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na kiu na tujue kuna maana ndio tuishi maisha ya ushindi kamilifu. Haimaanishi Yesu akija kama hujajazwa na Roho hautaenda mbinguni. Wewe tayari ni mali ya Mungu. Ndio sababu uko na muhuri. Kwa sababu uliamini na ukakiri. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya kufa kwa Yesu Kristo na kuishi vyema kwa Yesu Kristo,
Eh, umepata wokovu sababu umemwamini. Umeamini ile kazi alifanya kwa niaba yako. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo mbinguni utaenda. Lakini ujui utaenda lini? Yes. Unaweza kuwa utaishi miaka 120. Na umeokoka ukiwa 26 years. Bwana asifiwe. Utaishi maisha tu ya ambayo huwezi kushuhudia ushindi wa Bwana katika maisha yako. Kwa sababu kama una nguvu za Roho Mtakatifu, maisha yako itakuwa ni hivi. Leo uko chini, kesho uko juu. Leo uko chini, leo ni uko kiroho, kesho uko kimwili. Sasa unakuta ile haki ya Mungu kuweza kuhakikisha amekuonekania imefungiwa. Kwa hivyo ndio sasa uweze kuwezea maisha ya utauwa kwa urahisi, sharti ujazwe na Roho Mtakatifu. Amen. Kama vile watumwa wa Yesu, the disciples, waliambiwa wakae Yerusalemu, walikuwa wamekubali Yesu. Bwana asifiwe. Lakini akawaambia hadi kiondoka, kaeni Yerusalemu mpaka wakati nitatuma msaidizi, yes, Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Amen. Kabla hawajapata Roho Mtakatifu, walikuwa mahali kuna hatari, hawawezi kusimamia Mungu kama Peter. Wakati Yesu akisurubishwa, akaambiwa wewe unaonekana ni mmoja wao. Sasa hata huyo mtu simjui. Hata hapana. Mimi simjui. Kwa sababu nguvu hana. Stamp anayo. Lakini hana nguvu. Wakati wa Pentekoste hujafika. Kwa sababu mpaka Yesu aende. Bwana asifiwe. Akaambiwa na Yesu, wewe unajifanya mjasiri na una roho, hujachezwa na roho. Kabla jogoo hajawika, utanikana mara tatu. Na hivyo ndio ilikuwa. Lakini baada ya Pentecost, Peter alikuwa anaenda anakuta kilema nje ya hekalu, anakiambia fedha sina, lakini nakupatia kile ninacho katika jina la Yesu. Inuka. Ana ujasiri ya kusema hiyo faragani, yes, bila kuogopa isipotendeka itakuwa aje, yes. Yani ana macho ya kiroho ya kuona Anania na kumwangalia na kuona huyu asemi ukweli. Kabla hajamwambia, akamuuliza, hii ndio yote? Eh, ndio yote. Hii ndio yote mlipata baada ya kuuza shamba? Eh, ndio yote, mtumishi wa Mungu. Akamwambia, kwa nini unadanganya Roho Mtakatifu? Na kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya hiyo, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ghadhabu ya Mungu iko juu yake. Akaanguka, akafa. Vijana wakaja wakaenda wakamzika. Bibi yake akaja akiwa ajui. Peter akamwangalia kwa mbali, akamuuliza, kwa nini mlikubaliana na bwana yako? Akamwambia, katika jina la Yesu, yaliyomtendekea bwana yako pia ni yako. Bwana asifiwe. Hiyo inatendeka kwa nini? Inatendeka kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya maisha yake. Yaani ukiwa na umejazwa na Roho Mtakatifu, unaweza kuunganisha all ends. You can make all ends meet. Yani unaweza kufanya kila kitu kifanye kazi kwa faida yako. Amen. Kwa matakwa yako, yes. Kwa mapenzi yako, yes. Bwana asifiwe. Mkristo ambao hujajazwa na Roho Mtakatifu, hii ndio unahitaji. Sababu ya kuwa umekuwa ukijaribu, kweli unataka kuishi maisha ya kitawa, lakini unajaribu, lakini wewe tu unakuta umeshindwa. Unakuta una ushujaa wa kuishi vile ungependelea kuishi. Ni kwa sababu ya kutokuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Kutomwagiriwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa hali ya ubumbujiko. Kwa utele. Wewe unaishi tu na ile muri. Ile identity ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Lakini nguvu za Roho Mtakatifu ziliopewa wa mitume mpaka wakaongea na ndimi, habado hujawahi pata. Na ndio sababu hujawahi ongea na ndimi kutoka uokoke. Hujawahi, na hata ujui ndimi mtu anasikiaje akiongea. Unafanyanga kusikia pastor hapa saa nyingine akikatizia kidogo karaba kasaka. Eh? Saa nyingine unaweza kufikiria ni maneno yake amejitungia. Kwa sababu wewe ukijaribu hiyo ulimi hata itoi hiyo karabaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo karabaka haitolewi na kusudi la Mungu, la mtu. Inatolewa kwa uwepo wa Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. Kwa utele ndani ya mtu. Hizo ni siri unaongea ambayo shetani hawezi sikia. Unaomba na Mungu direct kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu ya kwanza, hakikisha unajua uliokoka kweli. Na unajua wakati uliokoka. Lazima kuwa kuna wakati ulibadilika. Alafu kitu jengine, uhakikisha ya kwamba siku moja uliombewa ukaekelewa mkono. Hau ukiwa naomba mahali, ukaomba ujazwe na roho, na roho akakujaza. Na ukabumbujika. Na ukaongea na ndimi. Hiyo ndiyo uthibitisho ya kwamba umejazwa na roho mtakatifu. Umebatizwa na roho mtakatifu. Na kama ujawahi kuwa na hiyo ishara, ndugu yangu bado. Dada yangu bado. Usiwahi danganywa na ujumbe ambao unasema ati mtu akijazwa na roho mtakatifu si lazima aongee na ndimi. Wapi katika Biblia uliona walijazwa na hawakuongea na ndimi? Na sasa kama ni hivyo si lazima. Hiyo ni kaujumbe ilipita kama miaka kidogo imeisha. Kuna wahubiri usijua aliingiwa na roho gani. Eh? Si lazima uongee na roho. Sasa basi utajuaje umejazwa? Na kama kuna njia ya kujazwa, basi si tutakuwa na Wakristo wengi huwa wanadhani wamejazwa na wajajazwa. Na watakuwa wanagadamizwa na shetani bila kujua ni kwa nini. Wanapatia hali ambazo wakijaribu kuangalia suluhisho hakuna, kwa sababu wao wanaamini hata wao wamejazwa na roho. Kwa sababu si lazima, waliambiwa si lazima ongea nani? Na ndimi. Bwana asifiwe. Lazima uongee na ndimi. Hiyo ishara lazima. Hiyo ndiyo ishara ya Kipentekoste. Bila hiyo hujapitia katika experience ya Kipentekoste. Hujajazwa na roho. Ndugu yangu, dada yangu, jua leo. Na kuwa na tamanio ya kujazwa na roho mtakatifu. Kuwa na kiu. Kwa sababu lazima utake. Ujue kuna haja. Ukuwa na kiu. Ndiyo kunywa maji. La sivyo, utakaa vile ulivyo. Kwa hali ya kushindwa na maisha ya Kikristo. Jana leo na hata milele, na wewe si Yesu. Bwana asifiwe. Yesu ni jana, yeye jana leo na hata milele, kwa sababu yeye alifika ukamilifu. Ana haja kubadilika. Ndio sababu Biblia inasema Yesu Kristo ni yule jana ala leo na ana pakwenda na ngoja, alifika mwisho. Alifika kilele cha utaua. Amen. Kilele cha ukamilifu. Ndio sababu amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, akingojea maadui wote wawekwe chini ya nyayo zake. Na Mungu mwenyewe. Amen. Bwana asifiwe. Na sisi si kama Yesu aliyekuwa haifai kubaki ile ile. Tunafaa kuonekana. Tunatoka utukufu tukienda kwa wengine. Tunakuwa kutoka utukufu tukielekea juu. Hiyo ndiyo inakuwa maisha ya Kikristo. Na hiyo haitakuwa rahisi kama hatuna nguvu nyuma yetu. Yes. Nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Jua kwa sababu gani ambayo kweli kusudi ni nzuri. Bwana asifiwe. Kusudi ni nzuri. Lakini hali ya hujawezea. Ni kwa sababu gani? Wewe unaishi na muhuri. Muhuri utishi shetani. Bwana asifiwe. Shetani anaheshimu nguvu. Na uweza. Anaheshimu moto ulao. Sababu utamkula. Bwana asifiwe. Na moto ulao ni nguvu za Roho Mtakatifu. Zinakuja kwa ajili ya kubatizwa. Kuwa na experience ya Kipentekoste. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Na ukiwa katika hiyo hali, ukiwa umefika kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ukiwa unaishi ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu, na kuambia una uwezo wa kuamrisha haki yako kwa Mungu uipate. Amen. Yani you are able to command your possession. Yes. And they come to you. Yes. To possess your possession from God. Bwana asifiwe. Yaani unaweza. Yes. Ya kuhakikisha kile ambacho
unatarajia kwa Mungu kulingana na ahadi zake kimekuwa sehemu ya maisha yako. Kwa sababu unaweza wakuishi kwa hali ambao utastahili. Bwana asifiwe. Na maadamu unastahili, Mungu hana jawabu nyingine isipokuwa ukiamrisha hakufanyie. Bwana asifiwe. Anasema kuhusu watoto wake, kuhusu kazi zake, niamrishe. Mungu anasema muamrishe. Na kama una nguvu za Roho Mtakatifu ndugu yangu, hauwezi kufikia katika kiango na hali ya kuwa na uwezo na mamlaka ya kuamrisha Mungu. Kwa sababu maisha yako kila saa ni Baba ya Kikristo. It's wanting. How I wish all of us were filled, baptized with the Holy Spirit. Who are here? Mungeelewa vizuri wakati naongea maana ya faida ya Ukristo. Ungewaingia vizuri. Na ingekuwa ni rahisi baada ya hii kuanza kungangania mkielekea huko. Lakini bila kujazwa na Roho, ndugu yangu, ni pole pole sana. Unasonga, lakini unasonga kidogo sana. Inchi moja baada ya kungangana muda, inchi mbili. Baada ukija kwenda kaburini bado hata uweze kusimama na ujasiri useme kweli nimeona faida ya Mungu. Kwa sababu ile umeona ni haba sana. Bwana asifiwe. Na kwa sababu gani? Umekosa nguvu. Uliwekwa katika hali ya upofu. Bwana asifiwe. Ujaonyeshwa maana ya kuania Roho Mtakatifu, kubatizwa na Roho. Wewe umekaa ukisikia na ukiamini uko sawa wakati hauko sawa. Na hakuna kitu kibaya kama hicho. Hata heri uwe una Roho, ujajazwa na Roho na unajua huko sawa. Bwana asifiwe. Saa nyingine unajiambia mambo mengine, wacha nisiende kwa sababu mimi najua hapo sitoboi. Hautakuwa kama wale watoto wa Skefa. Hawana nguvu na wanaenda kukemea pepo. Likawaambia Yesu namjua, Paulo namjua, nyinyi ni kina nani? Kwa sababu nikiangalia hakuna nguvu za kupambana na mimi. Hakuna moto ulao. Nani atanikula nikiwaguza? Come on. Bwana asifiwe. Na Wakristo wengi tunapitia hayo. Tusipojua ya kwamba ni kwa sababu baada ya kuokoka, baada ya kupokea muhuri, hatujawahi jazwa na nguvu. Yesu angeshinda shetani kama Yohana Mtakatifu hangemweka kwa maji na Roho kama jiwa atoke mbinguni atue hapa. Mnasema anga kutua, aliingia ndani. Baada ya hiyo ndiye alipelekwa jangwani kujaribiwa na shetani. Kama angeenda kabla hangetoboa. Tungekuwa na Yesu alikuja kutuokoa na akashindwa kujiokoa mwenyewe. Bwana asifiwe. Na kama Yesu alihitaji hiyo, ndiye awezee hii maisha ya kiungu. Bwana asifiwe. Ndiye awezee kumshinda shetani. Sisi ni kina nani tunadhani tuko sawa tukiwa hata hatujawahi jazwa na hatuna ishara ya kuwa tulijazwa. Bwana asifiwe. Hata kama unaamini ulijazwa na hujaongea na ndimi, si ukuje uombewe. Uongee na ndimi ndio hakikisha yuko. Yes. Amen. Siku kapale ukisema mimi naona nimejazwa. Kithibitisho. Yes. Proof. Ndio utoe tashwishi. Iwe hata shetani akija akikwambia wewe unajiona unaweza, unamwambia ehe, si zile nguvu zimepita nguvu zote niko nazo. Na nina hakika niko nazo. Yes. Kwa sababu nilipitia ishara ya kuwa niko nazo. Yes. Na nikathibitisha. Naongea na ndimi. Bwana asifiwe. Hao niliongea na ndimi. Na wakati wote nikitaka kuongea naongea. Mkristo ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, si kuongea ndimi tu siku moja. Ati ile ilojazwa, ni throughout. Wakati wote ukitaka kuongea utajitune. Bali popote. Kwa hali yoyote imehitaji. Na kama hata kama wewe ni mchungaji na uwezi,
Jua kwamba wewe unatumikia Mungu na muhuri. Wacha nikuambie. Na ndio sababu mambo yakitoka kule magonjwa na nini yanakuseta tu. Mapepo yanakuseta. Mchungaji unaishi kwako na unasumbuana na mapepo. Haulali. Mabati ningu ngungu ngungu ngungu. Bwana asifiwe. Hakuna cha kumuogofya shetani ndani yako. Kwa sababu gani? Haujajaza au na nguvu. Una operate na muhuri. Una operate na wana tu, wana. Wewe ni mwana wa Mungu. Muhuri ni kumdhibitisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Una operate na ile haki ya wana peke yake. Lakini mwana ambaye hajatunukiwa nguvu na baba yake. Hajagawewa zile bunduki. Baba yake alichukua license kwa serikali. Ameenda mikono mitupu. Adui akija anamulaza chini. Wachungaji kuna wengi katika umilo wa Kristo wako katika hii hali. Roho wa Mungu ameniambia na najua ni ukweli. Anajua siongei yangu. Naongea ya roho. Roho anaona wako na mko. Na hata saa hii ukisikiza ujumbe, unajua tu ni wewe. Usiji tafadhali usijidanganye. Kama hakuna hakuna. Kama mchungaji haujui kuongea na ndimi kuna kaaji. Tafadhali ujajazwa na roho. Haijalishi umehubiri miaka mingapi. Haijalishi jinsi unasoma neno na utatafsiri. Hiyo tafsiri nyingi ni yako. Si ya roho. Tunabaki kupeana story kwa makanisa. Neno la Mungu na tunalinganisha na ma story. Hakuna ma story tunafaa kulinganisha na neno la Mungu. Ni yale yako katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Si eka za Abunuwasi. Ekaya. Bwana asifiwe. Na mama kikongwe ambaye sijui alifanya nini. Uko wakati huo. Na vile wa Masai na Wakamba walikuwa wanapigana. Alafu yetu tunakuja tunailinganisha na vita vya shetani na Kikristo. Hizo si za kiroho, ni za kimwili. Bwana asifiwe. Tafadhali mchungaji. Tafadhali wewe bishop. Na kuna mabishop hawajajazwa na roho. Hawajabatizwa na roho. Na wamehubiri miaka mingi sana. Lakini kile kimekuwa haba kwao ni kushuhudia ushindi. Ushindi wa maana. Ushindi wanaoshuhudia ni haba. Hao ni ile nyakati wamekuwa wachungaji. Hiyo ndio wanaona kama ni ushindi. Hata nimeweza kutumikia Mungu miaka 30. Ndio umeweza kumtumikia Mungu. Lakini matarajio ya Mungu kwa utumishi wako miaka 30 kweli lilitimia? La asha. Kwa nini? Kwa sababu huko ana nguvu. Na hukujua jinsi ya kuzipata. Hao ulisipuuza. Hao uko na maana yake. Bishop au mchungaji. Tafadhali. Huu ujumbe unakuja kwako. Mgeukie Mungu. Atakujaza hata ukiwa katika chumba chako. Ukiwa umepiga magoti peke yako. Atakujaza na Roho Mtakatifu. Jumapili ijayo utaenda kuhubiri kwa njia ambayo hujawahi kuhubiri. Kwa sababu utahubiri chini ya upako. Kamilifu wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na hata sipo kashuhudia. Ngoja baada ya miaka uje kushuhudia. Kwa sababu unaweza kushuhudia Jumapili washirika wengine wakazirai. Kwa sababu hawaamini pastor wao miaka hiyo yote alikuwa hajajazwa. Na hakuna jinsi pastor au bishop au kiongozi yoyote ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu anaweza kuwa na washirika wamejazwa. Kwa sababu hata hawezi kuwaombea wakajazwa. Sababu hawezi kupeana kile una. Na hata hawezi hata kuhubiri. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza huko au wa pili kuendelea hawezi kuhubiri. Kwa sababu gani? Hajaona kuwa na hiyo experience.
haujui ajui ukweli wake. Yeye anakisoma hiyo maandiko tu anapitilia. Kwa sababu haoni namna. Bwana asifiwe. Ana msukumo kwa sababu ajui zaidi ya hapo. Anasoma tu kama story. Haijawahi kuwa kweli katika maisha yake. Bwana asifiwe. Tafadhali tafadhali Wakristo na watumishi wa Mungu, mnahitaji, tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na wengine ambao tumebatizwa, tunahitaji kujazwa tena. Kwa sababu gari mpaka ikitumika tumika ipitie petrol station, iongezewe mafuta. Bwana asifiwe. Na sisi tunahitaji hiyo kila wakati, kuongezewa mafuta. Na saa ingine watu wakiombewa kujazwa na Roho, si lazima ukuje kwa sababu hujajazwa. Unakuja kwa sababu kwa umetumika miaka mingi na hujawahi kuwa replenished. Bwana asifiwe. Hujawahi weza kujaziliwa. Unakuja ni ujaziliwe. Bwana asifiwe. Hebu let us be sincere. Tuwe wa kweli na maisha yetu ya Kikristo. Ndio tuishi juu ya shida na dhiki. Bwana asifiwe. Tuinuliwe juu. Juu ya dunia. Ya challenges za dunia. Bwana asifiwe. Juu ya circumstances. Juu ya shida. Tuinuliwe na Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu atapanua ile njia iko chini yetu, kwa miguu yetu. Ndio tuwaze hatuwezi kujikwaa hata kutukajisahau. Anainua muumini juu, ni amweke juu ya jehanamu hapa chini. Juu ya matatizo. Na hiyo itakuja kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Na kanisa ambayo ilikuwa ikui, utaona imeanza kukua. Bomba ambayo zilikuwa zinakaa tu kusetwa na shetani. Shida, shida, shida. Kila saa mchungaji njoo tuombe, njoo tuombe. Watakuwa wao ndio wanaita wengine waombe. Na wakomboe. Kwa sababu nguvu za ukombozi wako nazo sasa. Si wakati walikuwa wanataka msaada. Saa hii wana haja msaada. Saa hii wana vyao. Wana kile chao. Bwana asifiwe. Praise God. Hiyo ni maisha ya kuishi ukiwa umemudu hali yako yote. Ainaleta na nini? Kujazwa na Roho Mtakatifu. Tusimameni. Wimbo, wimbo wa kuabudu. Worship song. Mtu mmoja tu au wawili au mtu mmoja tosha. Ndio wale wengine wawe na nafasi ya kupokea yaliyo. Ni yako kwa haki. Ni yako kwa haki. Ni yako kwa haki. Kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Katika jina la Yesu. Na kama kuna mtu mmoja ambaye hapa hajawahi pokea Mungu Yesu kama mwokozi wa maisha yake, na pia anatamani, anatamani hii experience ya Pentekoste, tafadhali kuwa mkweli. Kuwa mkweli. Kuwa mkweli, chukua hatua ya imani. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Nikuombea wokovu. Ndio uingie, kuingia katika msululu. Uingie katika msululu kwa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ingie kwa msululu kwa kuishi maisha ya ushindi. Kama uko hapa unanisikia, asante kwa huyu anayekuja. Asante kwa huyu ambaye amekuja. Asante, asante. Kuna mwingine hapo nyuma. Najua wako. Kuna mwingine. Unajua wewe una uhakika na wokovu wako. Una uhakika na wokovu wako. Wewe unaonanga una umeokoka. Lakini ukiulizwa, hauna kidhibitisho. Hauna siku unaweza kusema rasmi, hii ndio siku nilizaliwa mara ya pili. Uko hapo tafadhali. Heri utoe tashwishi. Toa hiyo tashwishi. Toa hiyo tashwishi ambayo shetani amekuwa akitumia dhidi ya maisha yako. Jiunge na hao ambao wako hapo mbele. Chukua hatua ya imani.
Chukua hatua ya imani. Usionee Yesu haya. Usimuone haya. Usionee mtu yote haya hapa. Hakuna mtu amezidi Mungu. Asina Yesu mtu amezidi uhusiano wako na Yesu. Chukua hatua. Hatua ya imani. Pokea wokovu kwanza. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kupokea vya mbinguni. Kuwa na uhakika umezaliwa mara ya pili. Chukua hatua. Hii ndio nafasi yako. Siku ya leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Chungaji ambaye tunasaidiana kazi. Njoo mbele. Njoo mbele. Weka kamera zako vizuri. Njoo mbele. Ombea hao wokovu. Mpatie. Waongoze katika sara ya toba. Hao wasonge mbele. Asante. Asante. Asante Yesu. Asante Baba. Asante.